wako na recording yao, kila kitu inaandikwa na inarekodiwa. Wako na watu wetu wa video wana record process yote ile inayoenda, lakini ni lazima kuwekwe na privacy, kwa sababu huyo ni mwili wa mtoto wetu, kuna familia hapa, na ndio sababu unaona wanaweka isikue huru, kwa sababu inazalisha emotion. Wakimaliza alafu ili waweze kupeleka hizo vitu kwa uchunguzi zaidi, ili tuweze kuona kwamba haki imepatikana. Labda swali moja, tunaona wamekava ile place walikuwa wanafanyia hiyo exhumation, does it mean washamaliza ama alikuwa hawajamaliza, wanaendelea? Vile nimesema, huyu ni mwili wa binadamu na kuna ile tunaita privacy for the dead, na pia haiwezi kuwa tu kila mtu anaona mtu mwili unatolewa unawekwa, sio mzuri hata kwa familia. Na kwa hivyo kuna hiyo privacy, na lakini pia wanaendelea, hawajamaliza. Wakimaliza vile vile tutaweza kuwajulisha na tutawaambia ile kitu mnatakikana kujua kwa wakati huu na hizo zingine ambazo hamwezi kujua kwa wakati huu. Tunaelewa kwamba kifo hiki kilitokea kwa njia tatanishi, na kukawa kuzikwa kwake pia ni jambo ambalo halikufuatiliwa hadi wakati ambapo Wakenya waliweza kuzua hisia tofauti katika mitandao. Labda kuficho huku ama kutokuwa huru, kuna uwezekano kwamba ama kunayo kitu yoyote huenda wananchi wakakosa kujua kutokana na uchunguzi ambao unaendelea? Wananchi watajua ile kitu wanatosha kujua. Ile process inaendelea hapa, si ya wananchi, si kama ile watu wanaendanga show waonyeshwe kupanda mahindi ama viazi. This is a police process, na iko na mipaka yake na iko na njia zake, na vile tumesema huyu ni binadamu ambaye anatolewa chini ili aweze kuangaliwa. Hiyo privacy lazima iweze kuwekwa, kwa sababu ile kitu inaendelea pale is not show off, ili watu waweze kuona vile iko. Na kwa hivyo wananchi vile wametembea na wameamini polisi vile wamefanya, tunaendelea waendelee kwa, na tunawashukuru sana kwa sababu ya utulifu wao, na tunasema wale wanateka advantage kuincite watu, watu waache cheap publicity. Tupatie Jeff haki yake na pia tuheshimu familia, especially kwa kitu kama hiki. Na mpengine kwa faida ya watu ambao wako wanatazama online na wanafuatilia hii nzima, ripoti yenyewe itatolewa siku ya leo ama ni ripoti ambayo itatolewa baada ya siku kadhaa? Hiyo mimi siwezi kujibu. Kazi yangu ni kuhakikisha wale wanafanya kazi wanaifanya vizuri, wakimalizia, na wale ambao wanaongoza uchunguzi wataweza kutuelezea haya. Asante. So guys, for those ones who are asking who this is the DCI representative from Rift Valley. He has given a report on what's happening on the ground right here. And as you can see, back to where it's all happening, Johansen Odora has taken over, and the doctors are already working on Jeff Mwathi's body to examine and come out with the results of what